shikilia hiyo tarehe ya tarehe 20. Hizo kura sio za Raila, ulimpigia ndio, lakini ni kura yako, ni sauti yako imedharauliwa. Unaenda kuuliza haki yako. Sababu ya kumchagua Raila, ulijua atateremusha bei ya chakula. Ulijua gharama ya maisha itakuja chini. Ulijua mtoto atasoma. Leo hii hayo yote haipatikani. Kura yako ikidharauliwa, haki yako ndio itadharauliwa. Tumekubaliana? Hii ni vita yako, sio vita ya viongozi. Na sote tushikilie, tutokeleze, twende Nairobi. Mimi niko na ujumbe kwa Rais Badia. Ukiona wananchi wako kwa maandamano, wapatie heshima. Sheria imekubali maandamano. Ukiambia polisi wasumbue hawa wananchi wawaumize, wewe ndio utalipa. Na polisi wajue, kulikuwa na kamishna wa polisi aliitwa Generali Ali. Aliambiwa afanye maovu kwa wananchi, akakubali. Alipelekwa mpaka Hague. Wewe ofisa, ndugu yangu, dada yangu, usipelekwe Hague sababu ya serikali bandia. Ukiona mwananchi, ukiona mwananchi, piga mwananchi salute, wacha endelee na maandamano. Tunakutetea wewe sababu hata wewe uko na shida kama mwananchi wa kawaida. Hata wewe mtoto wako anahitaji kwenda shule, wewe unahitaji chakula ya kutosha. Hakuna unga ya polisi au watu wa security na unga ya mwananchi. Yote bei ni moja. Wewe dada yangu, ndugu yangu, tulia uone tukutetee na mambo yako iwe sawa. Kwa hivyo tarehe 20 elekea wapi? Na tutaenda tukiimba, tuko tayari kulipa gharama. Hatuwezi kukaa kimya, maovu yatawale Kenya tena. Nikimalizia niseme hivi, wanajaribu kutuma polisi washike wakubwa wa Azimio. Hawawezi shika Raila, hawawezi kuja kwa Mathakarua, hawawezi kwenda kwa Kalonzo. Wanajaribu, wanamjaribu Ledama Olekina. Tunawaambia jaribu kumshika, Kenya yote itaenda kotini. Na sisi tukiwa na Kalonzo Musyoka, sisi ni senior counsel, tutaongoza mawakili kotini. Lakini jambo muhimu, tusikubali to be confused by these people. We have one aim, ya kuona ya kwamba serikali bandia imeenda nyumbani. Ile kazi imebaki ni ya kusaidia Ruto kwenda kwa Osugoi. Muje tarehe 20 tumsaidie. Wakati umefika, Kenya lazima tusafishe. Wakati ni sasa, na kama sio sasa, ni sasa hivi. Sasa mniruhusu niite ndugu yangu mpendwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.